Habari mpenzi mtazamaji YouTube channel yangu. Leo nawaletea njia asili ya kupanga uzazi. Dawa yenyewe ni mbegu za mnyonyo hizi hapa. Mbegu za mnyonyo. Mbegu hizi ni nzuri sana. Hamna mtu ambaye ashie kutumia eti akapata mimba. Ukifuata maelekezo nitakayokupa. Yaani hauna haja ya kupata wasiwasi wakati unaitumia dawa. Tumia kwa nia nzuri kabisa kwamba utafanikisha, hautapata mimba, hautabeba ujauzito na maanisha. Lakini sasa unachotakiwa kufanya, unachukua kimbegu kimoja hichi. Kimbegu kimoja. Unakimeza siku ambayo unajua leo nitamaliza bleed yangu, yani hedhi inamaanisha. Si kama unajua kwamba utamaliza hedhi. Ndio utafanyaje? Ndio unakimeza. Na maisha yako kama kesho utakuwa ni haupo bleed, yani damu haitoki. Kwa hiyo leo ndio utameza. Kwa mfano kama unajua unaingia siku 4. Unafahamu sana unaingia siku 4. Kwa utameza siku ya 3. Unaingia siku 4. Maana yako utameza ile siku ya 4. Ambao unamaliza bleed, kesho yake ambao utakuwa mkavu hauhusi kutumia hata. Kwa hiyo yenyewe haina masharti sana. Yaani kuangalia tu kwamba ile siku ambayo utamalizia ni unameza. Unameza kamoja tu kama kawaida, haukamenyi wala nini, unakameza na maji. Utakuwa unafanya hivyo kila mwezi. Utakuwa unameza kamoja. Kila mwezi utakuwa unameza kamoja. Lakini sasa kwa wale ambao wanataka kufunga kabisa kuzaa, kufunga kuzaa, hao ndo watameza mbegu 6 kila siku. Atameza mbegu, yani anavyoingia breed tu atameza hichi, yani utalimeza hivi hapa vyote 6 kwanza unavyoingia breed mpaka utakapomaliza. Ijalishi kwamba wewe breed yako ni ipi, kwamba ina siku ngapi, utameza vyote hivi 6 kama unataka kufunga kabisa kuzaa. Lakini kwa wale wanaotaka kuzaa kama mimi hapa, ndio utakuwa unameza kimoja kila mwezi. Ile siku ya ambayo unajua leo ni mwisho wa bleed yako ndio utameza. Na ukishataka sasa kuzaa, utaacha kuvitumia. Unaacha kuvitumia na inshallah utabeba mimba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Njia hii ni nzuri sana, haina madhara kama njia zingine, ni njia ya asili nzuri sana. Na kuomba uitumie, sio ujaribu, na kuomba uitumie. Dawa hii ni nzuri sana, mbegu za mnyonyo hizi. Kuna tofauti ya hii hapa na hii. Zenionyesha. Nadhani mnaiona hii haifai. Hii hapa ndio inafaa. Hii inaonekana haijakomaa. Kwa hiyo unaiacha, unatumia hii hapa. Nilikuwa nataka naonyesha tofauti. Na kwenye mbegu zangu hiyo ndio ilikuwa pamoja, maana hiyo ilikuwa haijakomaa vizuri. Unapenda kuzichuma, ukikuta baada hazijakauka vizuri unaziweka ndani, zikaukie ndani kisha unazimenya. Kila gala moja utakuta lina mbegu 3. Utakusanya mbegu zako kisha uzitunze kwa ajili ya matumizi ya kila mwisho wa mwezi. Si unajua tena kina mama kila mwisho wa mwezi tunapokea. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni tena.